Guys, welcome to my YouTube channel. Sasa guys, ni Julian tena. Rapper Julian anadai kuwa mtu amempigia simu kumutishia kwamba atamuua. Amempigia simu na pia kumtumia ujumbe kwa hiyo namba unaiona hapo na kumtishia kuwa atamuua. Na hii imeweza kuandikwa kwa mtandao wa Twitter na rafikie ambaye ni Benson Mwangi, the activist, ambaye alisema maisha ya Julian iko hatarini na anatishiwa kuuawa kwa sababu ya kumnyang'anya Alfred Mutua, Governor wa Machakos, mke wake Lilian Nganga. Sasa sijui wewe una yepi ya kusema. Na sasa Julian aliweza kuripoti mambo hayo kwenye kituo cha polisi kule Kileleshwa, na hiyo yenye ameshika karatasi hiyo ndio ile OB yake aliyopewa kuhusiana na swala zima la drama hii ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na pia Boniface Mwangi anadai kuwa kama mapenzi yameisha ama umeachwa, ni afadhali uheshimu uamuzi wa mtu mwingine, na mapenzi tu inatoka kwenye moyo. Sasa mimi sijui wewe una yepi ya kuweza kusema katika swala hili zima. Naye Lilian Nganga ametulia, hajazungumza lolote kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea. Kwa taarifa zaidi unaombwa uweze kusubscribe langu jina Christine. Okay?